hapo na topande. Hadi bubu bume pitiliza. We! Taratibu na niliza. Twende! Tuliburuge faranga. Chimeneza kunenguwa kwa. Waru. Hamisi 00, Mwema 00, Nyakundi 00, Nyamwamu 00, Ochieng 00. Tough time never lasts. Only tough people last. I beg, I need. Okay. Do it. There you go. Well, I like to. Do it, girl, do it. Ha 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 ha!